Kufikia sasa, nimezindua industrial park 12. Kati ya hizo 12, upande wa Kenya kwanza ni 2 peke yake. 10 ziko kwa mheshimiwa Kalonzo Musyoka na upande wa Azimio, sababu hata wao ni wa Kenya na tunasonga mbele pamoja. Na hata hii wiki kutoka kesho, nazindua zingine 4. Moja huko Meru, ingine huko Homa Bay, ingine huko Vihiga, na ingine huko Garissa. Hiyo yote, isipokuwa Meru, hiyo ingine yote ni Azimio. Na hata juzi nilikuwa natafuta wavinya, sikumpata. Hata hii kesho nilikuwa nataka nikuja hii Machakos. Lakini wavinya ukuwa tayari, tutazindua hapa. Na nimtume mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa gavana wa Makueni, anajikokota kidogo, mwambie aongeze speed kiasi. Na ule gavana rafiki yangu Malombe huko Kitui, hata yeye amepitwa na mama, mwambie afanye speed ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Na ni vizuri nitaje hivyo kwa sababu hii kaunti ya Machakos, nikiamua nifanye kazi nusu kwa ofisi yangu ya Nairobi na nusu kwa pahali kuna viwanda, nusu ya siku nitafanyia kaunti ya Machakos. Kwa hivyo wavinya, unajua niko hapa na EPZ iko hapa kwako. Factory mingi hapa kutoka Mlolongo kuja hivi ziko kwako. Ukisikia nimeonekana hapa, sina nia yoyote ya kutaka kiti ya governor. Ujue ni kazi yangu iko hapa katika kaunti hii yako ya Machakos. Na kwa hivyo mimi na wewe ni kama watoto mapacha. Hakuna pahali unaenda, ukipiga kona mimi napiga kona na wewe. Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja. Wacha niwaambie story kidogo kazi ni hapo. Usene ta mwaka wa 2017, ni rafiki yangu sana. Alikuwa nyinyi mkiwa Wiper, na hata mudhama alikuwa Wiper. Yeye alikuwa kadetu wangu wa Jubilee huko hapa Machakos. Sasa siku moja akaniita Harambee. Tukaenda pale inaitwa Kimakimwe. Pale upande wa Machakos town ngambo ile kanisa ya IC. Na nataka turudi hapo, kuna ahadi tulipeana. Sasa tulipoenda na huyu rafiki yangu wa dhati, tulikuwa tunafungwa na Uhuru na yeye, anaitwa Mudhama, akanipigia simu akaniambia, kama unataka kumchukua, mchukue, nimekupatia bure. So nataka kwenda kumuuliza Mudhama kama hiyo offer whether it still stands, you know. Lakini mzimu wa Kavindu, mimi kama wale wananijua na wavinya ndeti atakwambia, na pia mzimu wa Kalonzo atakwambia, mimi hata ukiniwekelea buduki siachilii marafiki zangu. Siasa ikuje isikuje, mambo ikuwe mzuri, huyu kijana anaitwa Kagombe alikuwa mtu pia wangu, kama mtu kamkono kubeba file, sasa hii ni mbunge. Hata huu mwendo wa vile mnamuona hapa, kesho ya Mungu haijulikani. Na unajua mimi ni mtu ya mbui. Wewe usiniletee kisirani. Mimi ni mtu ya mbui sababu ni kiongozi wetu, tumekuwa naye bunge miaka 10. Lakini mimi najua Mungu akimbariki mbui, mambo yake kidogo kama vile Mungu alinibariki, pia yake taangalia. Mwisho, acha niseme ile maneno inaendelea kwa taifa. Ulipokuwa makamu wa rais, ule mtu alikupeleka KICC kama bodyguard wako, ndio ukuje uunge mkono Mwai Kibaki. Ni mimi huyu hapa. Tukua na kijana anaitwa Fred Muteti. Kibaki akanituma akaniambia uhakikishe Kalonzo amefika mpaka KICC. Hata ukichukua video Kalonzo Musyoka akitembea kwenda pale katika tali msaidia ya Kivuitu, mimi ndio nilikuwa nyuma yake hapo. Tukua na kijana Makueni anaitwa Fred Muteti. Na mimi nakuheshimu sana. Wakati ilifika wakati Kibaki atumane watu watafute Kalonzo, akatuma mimi, mtu anaitwa Peter Munga, mtu anaitwa George Muhu, tukakuja kwako, tukafanya mazungumzo mpaka mwisho ukakubali kuja kuunga Kibaki mkono, na ndio Kenya mambo joto ya kisiasa ikarudi chini. Na unajua unaweza kutoa mambo mingi, lakini hauwezi kuvuta historia, because history, we say history is stubborn. Na mimi hata nikijaraganya siwezi kudanganya Mwenyezi Mungu, sababu nilikuwa hapo tukakwambia ukuje ndio Kenya itulie. Na kwa hivyo mimi daima, hata tuwe mlego tofauti, nitakuheshimu miaka yote.
Na hata kwetu, Gatundu, umekuja mara mingi, na tulifanya kazi pamoja ukiwa makamu wa rais. Hata wakati tulikuwa na One Kenya, wakati nilikuambia mimi siwezi kuenda hiyo mlengo ya Azimio, ulinitia mbuzi pale hata. Mimi na Jirongo na Madha Karua, tukakaa chini, tukakula mbuzi. Na wacha nikuambia, mpaka wa leo sijakula mbuzi tamu zaidi ya ile nilikula huko hata. So hakuna mtu ashavuja hiyo rekodi ambayo tulifanya pale hata. Na hapo tukasalimiana, tukakwambia wewe chukua mtu yako anaitwa Tinga, mimi nakubariki. Mimi wacha niende kwa Ruto yangu. Tukaachania hapo, lakini tukaendelea kufanya campaign kwa amani na kwa heshima, sababu wewe ni mzee wetu na tunakuheshimu, na pia mimi nakuheshimu, na pia unatuheshimu pia. Kwa hivyo ile kazi unafanya pale katika mambo ya dialogue, mambo ya bipartisan, mimi kwangu niko hapo ndani kabisa. I am one person who is supporting these bipartisan talks fully. Na sio kwa sababu mimi ni muoga. Hata watu wengi mimi wananijua mimi ni mtu ya vita. Lakini bila mimi mnajua ni mtu ya vita. Ikikuja mambo ya amani, mimi ndio mtu ya amani zaidi hata vile mtu wa vita. Na kuna wakati wa amani na kuna wakati wa nini? Wa vita. Na saa hii mimi nasema hata huko wakati wa Second World War, wakati wa Uingereza na Wajerumani walikuwa wanapigana, ikifika saa 4 wakiambiwa ni tea time, wakati wa chai, wanaweka silaha chini ndio watu wakunywa chai. Chai wakimaliza wanachukua bunduki tena. Ile kazi unafanya pale na mheshimiwa Ishungwa, hiyo ndio tea time yetu katika hii Kenya. Sisi ambao tuko Kenya kwanza, si hata tunasikizana. Wengine wanasema one man one vote, wengine wanasema one man one kilometer. Na kama mambo ya mipaka haiwezi kufanyika kama taifa imegawanyika. Haiwezekani. Hiyo ni kumaliza taifa. Nikifikiria mambo ya mipaka, nifikiria hatuna IBC. Bora tu ile maneno ya handshake hakuna. Unajua mimi nilikuwa mimi na Mudhama na Mheshimiwa Mutula Kalonzo, tulikuwa kwa ile kamati ya Urengo na Kiraitu ya 2016. Ile ambayo ilirekebisha mambo kidogo ya IBC. Na ndio hata ile tulikaa chini Mheshimiwa Ruto, kama sio ile tulisema kwamba kura ikimalizikia kwa polling station hiyo ni final, Mheshimiwa Ruto hangekuwa rais na Mheshimiwa Vinya Ndeti hangekuwa governor hapa. Kwa hivyo hii nchi yetu lazima kila mwaka, kila uchaguzi, tuende tukikaza spana kidogo. Ile tuliachieve 2017 tukakaza 2022 tukaza kidogo, tuende 2027 tukiwa afadhali. Kwa sababu hata Amerika hawakujikuta ati wameendelea na wamekuwa watu wako juu sana kwa siku moja. Hiyo kazi mnafanya ni kazi ya muhimu sana kupeleka Kenya mbele. Mimi kwa niaba yangu na ya familia yangu na wale watu wote wanisikiza, mimi nakwambia hakuna mtu hata mmoja atasabaratisha hii mazungumzo. Mimi niko hapo, hata nikipata shida, vile tu nimeamua kwamba nitafanya na magavana wote, kesho nitakuwa huko Meru. Na kuna watu wengine wameniambia ati nikienda Meru nitapigwa na mawe ati sababu Meru wako na siasa zao za sijui za governor. Mimi hakuna mtu atanizuia kwenda Kenya hii, pari yote, iwe ya Kenya kwanza, iwe ya Azimio, iwe ya Waislamu, iwe ya Wakristo, kwa sababu shida ambazo ziko Kenya za ukosefu wa kazi na umaskini haziwezi zikagojea. It is a matter of natural crisis. Na mumaliza kumwambia Mheshimiwa Mbui, mimi nakubaliana na mbunge wangu, ninyi ndio mnapitisha kodi kule, ushuru. Lakini hata mimi sitaki kukaa hapo sana. Nataka kuambia, ukituunga mkono hiyo kazi tunafanya na Waivinya ya kuleta kazi hapa, watu hawa waweke pesa kwa mfuko, hata hakuna mtu atakuambia mambo ya ushuru. Shida sio ushuru, shida ni kwamba watu hawana pesa nini kwa mfuko. Kwa hivyo tuunge mkono, tuongezee budget, ndio hata ushuru ikienda juu ikute watu ambao wako na pesa wapi kwa mfuko. Asante sana Bishop, ile maneno umehubiri, ku dedicate a whole sermon to me. Nimekaa Moses. Hiyo ni heshima boss.